Sasa hii ni kampuni ambayo ina asili ya Ufilipino, ambayo ilianzishwa mwaka 2006 kwa malengo makubwa mawili. Moja, kuboresha afya za watu kwa kupitia mfumo wa virutubisho vya chakula, lakini pia kuongeza kipato cha watu. Kampuni hii ilianzishwa na jamaa watatu ambao mmoja wao anaitwa Dr. Eduardo Kabatonga, na kuna engineer Francis Miguel, lakini pia kuna mtu watatu ambao ni Raymond Asperin. Sasa hii ni kampuni ambayo imeenda nchi mbalimbali duniani, lakini nitaongelea zaidi bara la Afrika, ambapo 2012 ingia nchini Nigeria, 2013 ikaingia nchini Ghana, 2015 imeingia nchini Uganda, lakini mwaka 2017 tumebahatika kuingia na hii kampuni nchini Tanzania. Kwa kushirikiana na kampuni ya Nature's Way ya Marekani, ambayo ni kampuni kubwa tu ya Marekani, ambayo iliona ubora wa bidhaa za kampuni ya Lance Motion Global, ikashirikiana nao na kutumia nembo yao pia katika bidhaa zao, kwa sababu waliona bidhaa zao zina ubora na zinaboresha afya ya watu. Hasa ndani ya huu mfumo wa bidhaa ambazo zimetengenezwa na hii kampuni, bidhaa bora kabisa, kuna mfumo mzuri kabisa wa biashara. Sasa huu ndio naenda kuelezea saa hizi jinsi gani ambapo unaweza ukanufaika na hii fursa ya biashara na kampuni ya Lance Motion Global. Sasa kwa nini ujiunge na hii kampuni ya Lance Motion Global? Kuna sababu sita kubwa za msingi. Kwanza, ya kwanza tunasema power of two, kwamba unahitaji nguvu ya watu wawili kupata hela nyingi ambazo unaweza kuzalisha mwisho wa siku mpaka kufikisha kiwango cha milioni 3 au milioni 7 kwa siku. Lakini pia sababu ya pili ni mfumo ambao ulipaji, ambao wanao mfumo mzuri kabisa kutofautisha na kampuni zingine, ambao unalipwa kwa siku. Pia sababu ya tatu ni kwamba kuuza ni uamuzi wako, unaweza kauza au kaacha, lakini haitaathiri wewe kupata faida na kampuni. Lakini pia sababu ya nne, hamna viwango vya mwisho wa mwezi ambao unabidi uifikie ili kuendelea kunufaika na hii kampuni, kwa mwisho wa mwezi ufikie point fulani au nini. Hakuna kitu kama hicho. Jinsi ya kujiunga na hii kampuni, unajiungaje au hii fursa? Kwanza kuna njia tatu kubwa. Njia ya kwanza, unajiunga kwa kupitia center moja au account moja, ambao kiingilio chake au hela kujiunga ni 560, ambao ukijiunga kwa hii hela unapata package ya bidhaa zote ambazo nilikuwa nimezielezea hapo nyuma, ambazo utaweza kuzitumia au utaamua kuziuza. Lakini mfumo wa pili au nafasi ya pili ni kupitia center tatu au account tatu, ambao kama kawaida itakuwa ni milioni 1,680, ambao unaweza kujiunga kwa account tatu, kwa maana kwamba unaweza kujiunga kwa ukatengeza hata account ya mtoto wako, au kama ni mwanaume ukatengeza account ya mke wako na mtoto wako. Inakurahisishia hivyo, sio tu kwamba utengeneza account yako peke yako, inakupa nafasi ya kutengeneza account zaidi ya hiyo. Au mwingine anaweza kaja na account 7 kabisa, ambapo ni gharama ya kujiunga ni milioni 3,920, ambayo inakusaidia, kwa maana kwamba mwenye account moja na mwenye account tatu, mwenye account 7, mtakuwa mnapishana katika kiwango ambacho unapata. Mwenye account 3 ni mara 3 zaidi ya yule anayejiunga na account moja, na mwenye account 7 ni mara 7 zaidi ya account moja. Sasa kuna njia 7 ambazo unaweza ukanufaika na hii kampuni. Njia ya kwanza inaitwa retail, ambapo hii ni kwamba wewe ukishajiunga, kwa sababu wewe ni mwanachama, unakuwa unauza bidhaa kwa bei ya chini kidogo, lakini ukienda kuuza unaweza kupata faida ya 25% mpaka 30%. Njia ya pili ni direct sponsoring bonus, ambayo hii ni kwa kupitia watu ambao utawaunganisha kwenye mfumo wetu wa biashara, kampuni na kulipa. Lakini njia ya tatu inaitwa matched sales bonus, ambayo nitaielezea hapo mbele, ambayo ndio njia kuu zaidi ya kunufaika na hii biashara. Njia nyingine ni unilever bonus, ambayo nitaelezea mbele. Njia nyingine ni stair step bonus, ambayo nitaelezea pia. Lakini pia kuna royalty income na global profit sharing, zote nitazielezea. Sasa kwenye retail sales nishasema kwamba ukishajiunga wewe kama mwanachama unanunua bidhaa, kwa mfano si 24/7 kwa 56,200, lakini unaenda kuiuza kwa 71,400, ambapo unapata faida ya 15,200, ambayo ni faida kubwa sana kwa bidhaa moja tu. Lakini pia una issue ya kwamba mwisho wa mwezi ufikishe point ngapi ili uweze kunufaika na hii hela ambayo tunaiongelea hapa. Njia ya pili ni direct sponsoring, kwamba kwa mfano wewe umejiunga, kampuni nakutaka ulete watu wawili chini yako, ambao nao watajiunga kupitia mfumo ule ambao wewe ulijiunga. Sasa ukishamleta mtu mmoja unalipa 34,000. Kwa mfano hapo huyu alimleta Anita alipa 34,000. Lakini ukimleta mtu wa pili pia, Bruno, unalipa 34,000 kwa mfano. Lakini hii ni kwamba huhitaji kuleta watu wengi kama kampuni zingine ambapo zilipo. Kwenye kampuni ya Lance Motion Global ikasema hii kitu hapana, hatuhitaji. Tunahitaji watu wawili kukurahisishie kazi ili uweze kunufaika kirahisi zaidi. Lakini pia ikaruhusu mfumo kwamba wewe ukishajiunga, inawezekana mtu wa chini akawa anasuasua kuunganisha watu, lakini unaweza kumpa nguvu kwa kumuongezea mtu, ambacho kitu kinaitwa spillover, ambao yeye atakuwa anahitaji kuongeza mtu mmoja tu ili aweze kunufaika. Sasa njia tatu ni matched sales bonus. Sasa hii nishasema hii ndio njia kuu. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho kampuni inakifanya ukishajiunga na kutengenezea account ambayo unakuwa unaiona kwenye mtandao,
ambapo wewe ukishajiunga mtu kulikuwa kuna mstari katikati ambao unaonesha kushoto kwako na kulia kwako. Sasa kushoto kwako mtu wa kwanza wewe muunganisha na wewe, kulia kwako mtu wa pili wewe muunganisha na wewe. Sasa kumuunganisha mtu wa kwanza ni 34 ambao direct sponsoring nimeshaelezea, na kumuunganisha mtu wa pili unapata direct sponsoring ambao ni 34, jumla ni 68. Lakini kampuni ikasema kwamba wakati wote ukiwa na mtu mmoja kushoto umemleta, mtu mmoja kulia, kampuni inakulipa merch sales ambao ni thamani ya 69,000. Sasa kwa kuunganisha watu wawili tu unapata faida ya 137,000 ambayo hii ni tofauti sana na kampuni zingine. Lakini sasa yule mtu uliyemuunganisha kushoto kwako na yeye atahitaji alete watu wawili. Kama kawaida atamleta mtu wa kwanza atalipa 64,000, atamleta mtu wa pili atalipa 34,000, atalipa 69,000 kama merch sales kwenye akaunti yake. Na huyu mtu wa pili kulia ataita watu, mtu mmoja 34,000 atalipwa, mtu wa pili atalipa 34,000, atalipa 69,000 ya kwake. Kama ambapo ulilipa mara kwanza. Lakini sasa wewe unanufaikaje na hao watu kuunganishwa hapa chini? Kampuni kakuletea mfumo huu hapa ambao tunaita match sales sasa. Kwamba kukiwa na mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, kwenye katikati ya mstari wako, kushoto mmoja na kulia mmoja, kampuni inakulipa match sales bonus ambayo ni 69,000. Kwa hiyo kama hapa ni 69,000 ya kwanza utapewa hii hapa. Lakini 69,000 ya pili utapewa hii kwa sababu wameshaunganishwa watu wanne chini yako. Sasa na hawa na wenyewe wataita watu wawili wawili kama ilivyo kawaida. Utalipa zile la zao, lakini wewe utapataje faida? Kama kawaida mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia unalipa 69,000. Mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia 69,000. Kadri inavyozidi kukua utakuwa unalipa zile 69,000 mpaka mwisho, na haitegemei muundo wa chini yako utakuwaje. Je, watakuwa wanajiunga katika mfumo ambao unaonekana vizuri au kama hivyo? Lakini cha msingi watu watakuwa wanatafuta, itakuwa account inakusaidia kutafuta mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, kwa namna yote utakuwa unalipa 69,000 kama hivyo unaweza kaona. Hamna ule mfumo ambao unaelewa kwamba kuna mfumo utaratibu ambao unaelewa kwamba eti ikiwa hivi ndio ulipe. Hapana, cha msingi kuna mtu mmoja kushoto, mtu mmoja kulia, unaepo 69,000 kama unaweza kaona hapo. Lakini pia kampuni ikatengeneza mfumo wa kwamba kama tumesema kwamba unalipa kwa siku. Kwa hiyo ikatengeneza mfumo ambao kwamba kwa siku unahitaji unaweza kuingiza zaidi ya milioni, amini kiwango cha milioni moja kwa akaunti moja, milioni tatu kwa akaunti tatu, na milioni saba kwa akaunti saba. Kwa maana kwamba maximum number pay ambayo inabidi ziundwe chini yako kwa siku ni pair 16. Kwa hiyo ukipitia pair 16 unalipwa milioni 1.1 kwa account moja. Na ule mwenye account 3 unalipwa milioni 3.3, na account 7 milioni 7.7. Lakini kuna njia nyingine ambayo inaitwa unilevel bonus. Sasa hii kampuni haikuzuii wewe, kwa mfano timu yako chini watu hawaunganishwi watu. Inakuruhusu kadiri unavyozidi kujenga timu yako kubwa zaidi, unaweza kwa watu wa chini hawako active, lakini unazidi kuongeza watu. Wao wanatengeneza mfumo wa generation. Kwa hiyo generation ya kwanza utakuwa unalipwa 10% ya mapato. Ile generation ya kwanza kama unavyoona hapo. Generation ya pili mpaka ya 10 utakuwa unalipa 5.5%, ambayo haitegemei kama watu wa chini yako wanafanya kazi au wamelala. Njia ya tatu inaitwa stair step bonus au overriding commission, ambapo kama zilivyo kampuni zingine huku pia kulingana na jinsi ambavyo unazidi kuongeza timu yako, kuna point ambazo ukizifikia unapanda cheo ambao ni silver executive, gold executive, gold ambassador, mpaka mwisho unakuta kuna ruby gold ambassador. Lakini sasa uzuri wa hii ni kwamba hii itategemea na timu yako ina reorder vipi, au inachukua product kwa kiwango gani na jinsi ambavyo inazidi kukua timu yako. Lakini uzuri wake ni kwamba hamna muda mwafaka wewe kufikia kiwango cha cheo kinachofuata. Lakini pia hamna kurudishwa nyuma ukifikia point fulani mwisho wa mwezi sio nini, hapana. Lakini pia uwezi kushushwa cheo. Lakini pia hamna pass up, kwa maana kwamba mtu wa chini ule mleta hawezi kukupita cheo. Kwa hiyo kwa sivyo executive unahitaji point 10, kwa gold executive unahitaji point 100, ambazo hizi unaelezewa ukiwa mwanachama jinsi ya kufikia huko. Na hii pia kuna kitu kinaitwa royalty income, kwa maana ya kwamba hii ni kampuni ambayo inaruhusu watu kufanya part time, watu ambao wanafanya kazi zao. Kwa hiyo unaweza ukajiunga lakini unafanya muda mchache. Lakini kadri unavyozidi timu yako inazidi kuwa, inawezekana chini yako akapatikana mtu ambaye ni full time, ambao kampuni ikaona kwamba anafanya kazi kubwa zaidi ya kusambaza bidhaa zao kwa kupitia watu kuzitumia watu wanaojiunga, ikampa cheo cha gold ambassador. Kwa maana hiyo wale wa juu wote mtapewa kile cheo, kitu ambacho ni tofauti na kampuni zingine. Kwa hiyo ndani ya hivi vio kwamba kila mmoja atakuwa anapata 2% ya mauzo ya timu yake chini yake. Lakini pia kuna trip mbalimbali za kwenda nchi mbalimbali, kama ni wanachama wa Afrika ambao walienda nchini Filipino baada ya kuonesha kwamba wamefanya kazi nzuri kabisa ya kukuza timu zao. Hawa ni wanachama wa Nigeria, hawa ni wanachama wa Uganda. Lakini pia kitu moja cha msingi kwenye fursa ya Lance Motion Global, kwamba kuna support nzuri ya kufanya ujenge timu yako vizuri, kwamba kuna mfumo wa ku train members
na watu ambao wanataka kujiunga. Kwa hiyo unaweza kawa wewe una uwezo wa kuzungumza na watu, lakini kampuni imekutengenezea mfumo wa wale watu kufundishwa na watu ambao wana uwezo wa kuelezea vizuri fursa. Wakijiunga wanajiunga chini yako kama kawaida, ambao tunaita speakers bureau training, ambapo watu wanajifunza, unajifunza jinsi ya kuongoza timu yako, uongozi kiujumla, na jinsi ya kufanya timu yako ikue zaidi. Kwa mantiki hiyo, naomba niwakaribishe sana kwenye hii fursa ya Lance in Motion Global, ambapo namba zetu utaziweka hapo, utaangalia, unaweza ukatucheki, kwa sababu ni fursa bado mpya kabisa inaingia Tanzania, na unaweza ukaondokana na shida mbalimbali za kipato, lakini pia afya. Mungu akubariki sana.